Lakini mimi nataka niwahakikishie wa Kenya na niwahakikishie wa maskofu wetu vile wametusahihisha kwamba kuna makosa hapa na pale. Hiyo makosa tutarekebisha kwa sababu universal health coverage is a must do, because indeed it will make the difference and make sure no citizen is left behind. Kwa hivyo watu wa Embu, vile mumesikia askofu wetu wamesema na vile viongozi wengine wamesema, tutashirikiana kwa pamoja, tuungane, tuweke umoja na tupange vile nchi yetu ya Kenya itasonga mbele.